Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku na mimi Pastor Miamba. Namshukuru Mungu katika maombi yetu leo ya saa 9 tulikuwa tunashughulikia habari ya maneno yaliyotamkwa kinyume na maisha yetu ambayo kupitia hayo yametupeleka kwenye shida mbalimbali. Kwa tulikuwa tunashughulika nayo, kama haujasikiliza bado ya ile ibada yetu ama yale maombi ya saa 9, basi kimbia hapo mara moja na uweze kusikiliza. Lakini pia leo tunaendelea tena na tunaendeleza pale tulipoishia kwenye maombi yale ya saa 9. Kuna jambo Mungu anataka aseme na sisi kwa dakika chache tu kabla sijatamka neno la baraka. Unapoenda kazini ama unapoenda kwenye biashara zako ama hapo nyumbani ulipobaki, kabla sijatamka baraka hizo, lakini naenda kusoma katika kitabu cha Marko. Marko sura ile ya 12 mstari wa 13. Maandiko yanasema wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherodia ili wamnase kwa maneno. Wamnase kwa maneno. Hawa Mafarisayo na Maherodia walikuwa kitumwa kwa Yesu ili wamnase kwa maneno ya kinywa chake. Kwa hiyo maneno ya kinywa cha mtu yanaviziwa sana katika ulimwengu wa roho ili amnase huyo mtu. Na leo tulikuwa tunaomba hapa, na tulivyokuwa tukiomba nimepokea ushuhuda wa mtu mmoja akaniambia, akasema mchungaji, haya maombi ya saa 9 ni ya kwangu kabisa. Akasema kwamba nilikuwa na mume wangu ambaye kipindi hicho tulikuwa bado hatujafunga ndoa na tulikuwa tunaishi kwa pamoja, lakini ndani yangu moyo ukaona niuma ya kwamba ninazini. Sasa ili niweze kuepukana na ile hali ya kuzini kwa sababu tunaishi pamoja, nikaomba nikajisemea ndani kwamba huyu mume siapate tu ahamishiwe mbali ili nisiwe na zini naye kwa sababu hatujafunga ndoa. Sasa baada tu ya hayo maneno kujitamkia, ndani ya muda mfupi akahamishwa. Alivyohamishwa mpaka hivi leo walifunga ndoa, lakini bado yuko mbali. Sasa hizi anasema ndio nakumbuka kwenye hii ibada, ndio nimekumbuka kwamba hii kitu ni mimi ndio niliyesema, ni maneno yananifuatilia, ndio maana sijakaa na mume wangu, namhitaji mume wangu arudi. Nikawa nasema ndani kwamba afadhali amelijua, kwa sababu kama singelijua angeanza kutafuta shida iko wapi. Lakini sasa hizi ameshajua ya kwamba kumbe shida ni maneno niliyoyatamka, yale maneno ndio yanamfuatilia mtu. Sikia nikwambie kitu kimoja, maneno yako yatakufuatilia. Yawe ni maneno ya baraka, yawe ni maneno ya uharibifu, yatakufuatilia tu. Ndio kawaida ya maneno. Ukitamka neno kwa uharibifu litakufuatilia na watu watalifuatilia, na katika ulimwengu wa roho utafuatiliwa. Kama Yesu alibanwa, alikuwa akifuatiliwa na Maherodia na Mafarisayo, wamekawa na mbana tu, wanampa maneno ili wambane kwenye atakachokiongea. Kila atakachokiongea katika ulimwengu wa roho kina nguvu sana. Ni kama mahakamani vile ambavyo kile utakachokijibu, utakachokiongea kinaweza kikakushtaki. Na ndio maana hata uwe muongeaji vipi, unapoenda kwenye masuala ya sheria watu wanasema mimi siongei chochote mpaka mwanasheria wangu aje, kwa sababu anajua kwenye neno lake uharibifu unaweza kaingia akashtakiwa kwa neno analotamka. Vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho kuna mambo ambayo yanatushtaki kwa maneno tuliyatamka. Ulitamka nini? Ulijinenea nini? Ulijitabilia nini? Hayo yote yanakufuatilia na hayawezi kukuachia mpaka uyafute katika ulimwengu wa roho. Uliongea nini? Ulipokuwa kwenye mahusiano, uliongea nini? Ulipokuwa kwenye hasira, mahusiano umebreak, mahusiano yameisha, uliongea nini? Ulijiongelesha nini? Ulimtamkia yule mtu uliyevunja naye mahusiano, ulimtamkia nini? Na yeye alikutamkia nini? Yale mambo ni muhimu sana kuyaelewa. Yamkini unaweza usielewe kwa sababu yatakuwa yamesema upande wa pili ambapo wewe huelewi, lakini ni vyema kuyashughulikia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tulikuwa tunashughulikia hiyo maneno yaliyotamkwa kinyume na maisha yetu, kinyume na hatima zetu. Wapo watu wengi ambao hatima zao zimekuwa mbaya, lakini hawajui ubaya umeanzia wapi. Kumbe ubaya umeanzia kwenye maneno ya vinywa vyao, ama maneno ya vinywa vilivyonena kwa ajili yao. Lakini yote kwa yote ni maneno. Na ndio maana hata saizi nikitaka kutamka neno la baraka kwako, ili likufikie lazima nitumie maneno. Niseme kwa jina la Yesu natamka kubarikiwa kwako. Ile baraka inaanza kukutafuta. Mtu mmoja akawa analalamika, na sasa mchungaji, kwani unaandika message fupi?
Yani mimi naandika message ndefu alafu wewe unatamka barikiwa kwa jina la Yesu, au milango iwe wazi kwako kwa jina la Yesu. Anajiuliza asema, sasa mchungaji, mbona hii kitu naifanya very simple, unaifanya inakuwa ni rahisi sana, unairahisisha. Issue sio kurahisisha, issue ni neno nalolitamka linatokea. Lile neno nalolitamka, neno moja katika ulimwengu wa roho, lina nguvu. Nikisema barikiwa, ile barikiwa ni milango imefunguliwa, ni milango iko wazi mbele yako. Lile neno, kwa sababu limetoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Bwana, lile neno ni Mungu anaanza kulifuatilia. Unaanza kufuatiliwa kwa lile neno. Niliposema barikiwa, hapo hapo baraka zinaanza kumtafuta mtu ambaye ametamkiwa. Na vivyo hivyo ni laana zinakuja, mtu anakuja anakulaani kwa neno moja tu, anakulaani tu hapo. Hilo neno moja tu, tutaona utafika wapi. Ni maneno mawili, tutaona utafika wapi. Hayo maneno yanaanza kukufuatilia, yanaanza kufuatilia hatima yako. Kila unapotaka unyanyuke, maneno yananyanyuka. Kila unapotaka ujinyoshe ufanye kitu fulani, maneno yale yanayosema tutaona atafikia wapi yananyanyuka. Vivyo hivyo na neno la mtumishi, kama mimi ninavyosema kwako, barikiwa, ile baraka inaanza kutafuta. Nikisema inuliwa, ile hali ya kuinuliwa inaanza kutafuta. Nikisema pokea, ile hali ya upokeaji inaanza kutafuta. Yale mambo ambayo natakiwa uyapokee yanaanza kutafuta. Kwa lazima uelewe jinsi mambo katika ulimwengu wa roho yanavyoenda. Sasa ukielewa, utakuwa makini sana kuongea. Usijikao unaongea tu, lakini pia utakuwa makini sana kushughulika na vinavyoongelewa juu yako, unavyovijua lakini usivyovijua. Kwa hiyo ni lazima sana uelewe. Kwa mfano agano, agano linawekwa kwa nini? Kwa sadaka na maneno. Unaweka sadaka yako pale, unatamka. Ukisha tamka, tayari makubaliano yanakuwa tayari katika ulimwengu wa roho. Ni agano hilo. Ni agano hilo. Uharibifu unawekwaje ndani ya maisha ya mtu? Mapepo, nguvu za giza wanavyofanya, wanapeleka sadaka, wanatamka. Wakiweka tu sadaka wasipotamka, pia haiwezi kawa na nguvu. Ni lazima kuna maneno yao yameambatana. Na ndio maana unapoenda kutoa sadaka, usikae kimya, itamkie ile sadaka. Ukitamkia ile sadaka inaanza kuyafuatilia yale maneno uliyoyatamka. Kwa katika ulimwengu wa roho maneno yana nguvu sana. Hata mimi saa hizi ninapotamka baraka, sio muda mrefu, zitakufikia zile baraka kwa ajili ya maneno yale nitakayotamka. Yanaenda kukufikia. Mtu mmoja akaambia, akisema, mchungaji, nashangaa tu ulinitamkia maneno mawili, nikakata tamaa. Lakini ndani ya muda mfupi nikashangaa vitu vimeniachia. Mwingine akasema, ulitamka maneno mawili, nikapata shida kidogo. Nikauliza, kwa nini mchungaji? Mbona kama achukulii mambo serious? Lakini ndani ya muda mfupi nashangaa muujiza umetokea. Kumbe haelewi ni nguvu ya maneno. Neno moja, maneno mawili yaliyomaanishwa katika ulimwengu wa roho yana nguvu ndani ya maisha yako. Maneno mawili, neno moja, hata kama halikumaanishwa, nila uharibifu, halikumaanishwa, litakufuatilia. Usiju kasema, kwa nilikuwa namaanisha pale? Ah, litakufuatilia tu. Kwa usiju kasema, hili sikumaanisha, ama hili nilimaanisha. No, vyote, imradi ni maneno, yatakufuatilia. Naga niombe kwa ajili yako, nitamke neno la baraka kwa ajili ya maisha yako. Asubuhi ya leo, unapoenda kazini, Mungu afungue milango na utembee kwenye baraka. Baba mtakatifu, katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neema ambayo umeiachilia ndani ya maisha watoto wako na ibada hii ya Anza Siku na Bwana. Baba, ninaomba neema yako ifunike maisha haya siku ya leo, ikawe ni siku ya baraka, ikawe ni siku ya kuinuliwa kwa watoto wako, wakatembee kwenye neema yako, wakatembee kwenye upendeleo katika jina la Yesu. Milango ikawe wazi mbele yao, wakatembee kwenye kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Fedha na dhahabu zikawafuatilie na kuwapata, na kwa jina la Yesu wakatembee kwenye ushindi. Baba, ninalibariki na kuliinua jina lako kwa ajili ya watoto wako wanaenda kazini, ukawape kibali. Wanaobaki majumbani, ukawape neema. Na wanaoenda kwenye biashara zao, Baba, ukafungue faida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Ukitaka kujiambatanisha na kuikamilisha ibada yetu kwa sadaka, basi namba ni zile zile 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.